Ndio maana Uislamu unakataza maandamano sawa kiongozi ni Muislamu au ni kafiri, sawa kiongozi asali au hasali, ni dhalim au ni muadilifu. Ni marufuku kutoka katika taa ya kiongozi huyo. Watu wafanye subra, kwani anayekabei ni nani? Al-musa'ir huwa Allah, anayekabei ni Allah. Allah ndiye anayepandisha bei na anayeshusha bei, ni yeye Allah. Mazao yakiwa mengi bei inakuwa juu. Sasa nani analeta mazao? Ni Allah. Kwa kila mazao yanavyozidi ndio bei zinavyokuwa chini, kila mazao yanapopungua bei zinakuwa juu. Kwa ni Allah, Allahu huwa al-musa'ir.